السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكل أتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما آمين. نعم، تنندليا علم الفقه كتاب فتح القريبان فصل العقيقة نفكير شديو فصل هين فصل في أحكام العقيقة كتحكم زعقيقة وهي لغة نعيو عقيقة كلها نئسم لشعري على رأس المولود نجينا لنويله zilizo juu ya kichwa cha mtoto mwenye kuzaliwa. Wa hiya lughatan ismu lishari ni jina la nywele ala rasil maulud ziliko juu ya kichwa cha mtoto ha? Wa shara'a na kisheria ma sayadhkuruhu almusannifu ni vile ambavyo atataja musannifu bikaulihi kwa kusema kwake. Wal aqiqatu anil mauludi na aqiqa ya kumchinjia huyo mnyama wala hakika tu na kufanya hakika anil mauludi kumfanyia huyo mtoto mustahabatu ni kwenye kusuniwa ha? Asili yake ni nywele lakini tukazipeleka kwenye mnyama, umeelewa? Tuko pamoja. Wafasara almusannifu akatafsiri musannifu alhakika akaifasiriwa hakika ni nini bikaulihi wa hiya dhabiha nacho ni kichinjwa anil mauludi kuchinjwa mtoto ya umasabihi siku yake ya saba. Wa hiya dhabiha tunako ni kichinjwa alal mauludi anachinjwa mtoto ya umasabihi siku yake ya saba taku kuzaliwa ha? Au ya umasabihi wiladatihi siku ya saba ya kuzaliwa kwake eh? Ya umasabihi wiladatihi siku ya saba ya kuzaliwa kwake bihasabi ya umil wilada sawa kwa kuanza kuhesabu ile siku ya kuzaliwa sawa bihasabi yaumil wilada minasabu eh sawa walau mata almauludi kabla sabi lawa alikufa ule mtoto kabla siku ya saba walau mata almaulud ijapokuwa alikufa ule mtoto kabla sabi kabla siku saba una uwezo wa kumchinjia zikifika hizo siku saba hata kama mwenyewe hayupo kafa yeah. Wala tafutu bitakhiri baadahu wala haitafutu hakika kwa kuchelewesha baadahu baada ya siku saba uwezo kumfanyia kwa siku 20 kwa miezi mitatu kwa mwaka umeelewa ila akibalehe ile hiari inayotoka kwa mzazi anakuwa na hiari yeye mwenyewe kujifanyia suna ile au asijifanyie eh? Faidha akharta utakapochelewesha lilbulughi kwa kubalehe faidha wa fa in akharta ndio endapo utachelewesha au fa in ukhirati majuhuli nzuri zaidi fa in ukhirati lau itacheleweshwa hakika lilbulughi kwa kubalehe sakata hukumuha imepomoka hukumu ya hakika fi haki laaki anil maulud katika haki ya yule ambaye alikuwa amchinjie mtoto yani mzazi fa in ukhirat tunde kwa hiyo njia ya majuhuli endapo itacheleweshwa hakiki lilbulughi kwa kubalehe mtoto sakata hukumuha imepomoka hukumu ya hakiki fi haki laaki umempomokea katika haki ya ule mzazi ambaye alikuwa amfanyie nani mtoto sawa ama huwa ama yeye mtoto fa mukhayyaru fi laaki an nafsihi wa tariki ni mwenye kuiyarishwa katika kuifanyia nafsi yake yeye mwenyewe watariki na kuacha ana khiari maana ni suna tu eh tumeelewana lakini wayudbahu anil khulami shatani anaelekeza njia ya kufanya
Wayudhbahu, huchinjwa. Anil ghulami, kwa mtoto wa kiume. Shatani, mwezi wawili. Wayudhbahu anil jaria, shatun, na uchinjwa kwa mtoto wa kike mbuzi mmoja. Wayudhbahu anil jaria, na uchinjwa kwa mtoto wa kike shatu mbuzi mmoja. Kala ba'dhum amal huntha, ama huntha, fayahtamilu, inawezekana, ilhaquhu bil ghulami, kuja kumkutaniza na wa kiume au bil jaria au na wa kike. Mnaelewa maana? Yule huntha wana tabia ya kubadilika kila akikua. Aweza mwingine akabaki kwenye uhuntha au akadhiri kwenye uume au akadhiri kwenye uke. Mwanaelewa? Na fala ubana tidhukuratuhu, lau ulidhihiri uume wake, umira bitadaruki, pata amrishwa aunge huo uume sasa. Mwanaelewa? Fala ubana tidhukuratuhu, lau ulidhihiri uume wake, umira pataamrishwa bitadaru kikuunga. Sawa. Watataadadu al-aqika tu, wataisabika, zitaisabika akika au wataisabika wajama wakika, bitaadu dil-auladi, kwa kuisabika watoto. Na wengine mimba moja kaza watoto wanne. Kama ni wakiume mbuzi nane hao. Tuchinjie tuje tule maini hapo. Umeelewa? Watataadadu al-hakika akika, zitahesabika hakiki, bitaadudi lauladi, kwa kuhesabika watoto. Wayutimu laaku, atalisha yule mwenye kufanya hakiki, atalisha mina laakika, kutoka na yule mnyama wa hakika, atawalisha alfukaraa walmasakin, atawalisha mafakiri na maskini. Fatibauha, ataipike ile nyama, bihulwin, pamoja na kitu kitamu, asali vile, sukari. Wayahdi minha, atatoa hidaya kutoka na nyama ile, lilfukara iwal masakin, kuwapa mafakiri na maskini. Wayahdi minha, atatoa hidaya, atatoa zawadi minha kutoka na nyama ile, lilfukara iwal masakin, kuwapa mafakiri na maskini. Wayatakhidhuha, pia atafanya dawa, mwito, njooni jamani. Wayatakhidhuha, na atafanyiwe hakiki dawatan, kuifanyia mwito. Wala yuksiru adhmaha, wala haivunji adhmuha, wala yuksiru adhmuha, wala haivunji mifupa ya ule mnyama wa hakiki. Wala yuksiru, wala haivunji adhmuha, mifupa yake. Wa alamjua anna sunna la aqika, kwamba usuna wa hakiki, wa salamatuha mina aibi, sawa na kusalimika na aibu, ya nkusu lahamuha, amba aibu ambao ingepunguza nyama yake. Wa alamjua, hiyo basi ni rika, anna sinna la aqika, rika la yule mnyama wa hakiki, wa salamatuha, na kusalimika kwake, mina aibi, na aibu, yankusu lahamuha, wala aklu minha, na kula nyama ile, watasaduku bibadhiha, wa mtinai baiha, na kuzuilika kuyuza, jua vyote hivyo, wataainuha, na kuyainisha, bin nadhiri, kama ni anadhiri, hukumuhu, hukumu zake vitu hivyo, alama sabaka fil udhiya, ni juu ambavyo vimetangulia katika nini, mlango wa udhiya. Sawa. Wa usanu masala mingine, an yuadhina, unasuniwa kuadhini, fi udhuni lmauludi liyumna, katika sikio la mtoto la kuume. Wa usanu an yuadhina, kunasuniwa aadhini baba, fi udhuni al-maulud, sio lazima muite mwalimu, hata wewe mwenyewe unamwadhinia, al-yumna, sikio la kuume, hina yulad, wakati amezaliwa. Mnaelewa? Na wewe mwenyewe ni vizuri zaidi, maana waombea Mungu mwanao. Wa an yuqama, na kukimiwa swala, fi udhunihi al-yusra, katika sikio lake la kushoto. Lakini aitwa mwalimu akapewa hela tena, watu wana bahati humu. Wa an yahna kal-maulud, na kumsugua yule mtoto, bitamrin, kwa tende. Fayadhumahu, atatafuna tafuna yule mzazi, auyo shekhe, auyo mwalimu. Alafu wayadhula kubihi, atasugua sugua kwa li ile tende. Hana kahu, kaka alake lako yule mtoto. Dakhila famihi, ndani ya mdomo wake, huku kwenye koo ndani huku. Dakhila famihi, ndani ya mdomo wake. Yote litanzila au lianzila minuhu, ili kiteremke kutoka na kile kilichotafuna tafuna, kiteremke shai un kitu ila aljaufi, mpaka ndani ya ule mtoto. Awe kitu cha kwanza kula ni kitu kitamu, ili awe na maneno matamu, awe na tabia tamu.
Manaelewa. Sasa sijui wale wanakula mirungi sana, wazazi wao waliwalisha subiri sijui. Subhanallah, selewe. Fa ilam yujad tamru, isipopatikana tende, farutu abu, ni kitu kibichi bichi. Wa illa kama sivyo, fashai uhulwi, ni kitu chochote kitamu tamu. Fa ilam yujad, isipopatikana tamru, farutu abun, ni tende mbichi mbichi. Tamru ni ile tende ilokoma. Kama ikosikana hiyo, farutu abun, mbichi mbichi. Wa ila kama sivyo, fashai uhulwi, ni kitu chochote kitamu kitamu. Sukari, Wa yusama, na kumuita jina yao masabi wiladati, siku ya saba ya kuzaliwa kwake. Wa anyusama, na kumuita jina yao masabi wiladati, siku ya saba ya kuzaliwa kwake. Wajuzu tasmiyatuhu, na kuna juzu kumpa jina kabla sabi wa baadahu, kabla siku saba na baada siku saba. Walau mata almaulud, lawalikufa ule mtoto kabla sabi, sunna tasmiyatuhu, pia kuna suniwa kumuita jina lake marehemu mwanangu fulani. Wanaelewa lakini. Kitabu sabki, kama mimi nilipoteza wawili, mmoja ikuwa mwenyewe nimemuita Muhammadul Akhfash alikufa, na mmoja ikuwa ni wa kike, naelewa ikuwa bado na jina langu na, ni Rahma, kama walikuja badali yake huwa alikuwa hai, wote walikufa wadogo hao. Kitabu sabiki wa ramyi, aibisiha miwanahwiha, kushindana sabiki ni kule kushindana musabaka, bisihami ni kwa vembe, wanawiha na mfano wa vembe. Wataswihu lumusabaka tu ala dawabe, na kutaswihi musabaka, mashindano wa kushindana, ala dawabe, juu ya wanyama. Ai alama huwa alasilu, juu ya vile ambavyo, hivyo ndio asili, fil musabaka katika mashindano. Alaiha, juu ya hao wanyama, maana ndo mashindo asili yake, mina ghaili ni wa ibili, miongoni mwafarasi na ngamia, jazimani kwa kutinda. Wakila wabughulin wahimari fil adhari, kauli nyingine dhaifu, wabughulin na nyumbu, wahimari na punda, fil adhari, twendapo na kauli adhari, wala tusihu lmusabakatu ala bakr, wala kusihi kushindana juu ya ngombe, ngombe ni wa kuchinjwa tukanywa supu tu, sawa. Wala la nitwahil kabaishi, wala si juu ya kushindana kupiga pembe, kupigana pembe makondoo. Wala la muharashati dika, wala juu ya kuwagombanisha, kuwapiganisha majogoo. La biiwadhin wala bikhairihi, si kwa badali wala kwa kitu chingine. Wala la nitwahil kabaishi, wala hakuna musabaka juu ya kupigana pembe makondoo. Wawashindanisha kupigana makondoo, wataumizana bure maskini, ana akili yenyewe kwanza. Wala muharashati diki, na juu ya kuwapiganisha majogoo. La bi'iwadhin wala bikhairihi, si kwa badali wala pasi na badali, haifai kwa wanyama hawa. Watasihul munadala, unasihi kutupiana vembe, hii inasihi. Ail muramati, kutupiana vembe, bisihami kwa vembe. Idha kanatil masafa, itakapokuwa masafa mnaopiga shindana kupiga kutupa hivyo vembe, masafa tumabaina mauki firami walgharadhu ladhi yuruma ilaihi, masafa yaliyo kati ya mauqifu ya yule rami atakaposimama yule mwatiliaji kile chembe, walgharadhu ladhi, na dango ambalo, yuruma ilaihi, huatiliwa dango hilo. Mfano tumesimama hapa tupige kwenye ukuta wa dirisha lile pale, umeelewa, pajulikane masafa maalumu. Tumeelewana pale shule Usagara Sekondari, ukifika wameweka vitu hivyo wanavyoshindania pale kwenye umiseta si umishunta shule. Yawe ni masafa tu maaluma. Wakanati sifatul munadala maaluma, na iwe sifa ya uko kuatiliana pia kuatilia iwe ni maaluma, ajulikana aidha bi an yubayina almutadani lani waeke wazi almutanadilani waeke wazi kaifia taramji, namna gani ya kuatilia minkarini miongoni mwa kugonga. Kari ni kule kugonga, kugonga kikathibiti yaitwa kari. Wa iswaba tusahami ni kule kupata kile chembe, kupata nini algharadhu, kulipata lile dango da kikapiga pale, hiyo inaitwa kari, sawa. Wala thubutu fihi, wala haitothibiti, sawa,
au wala athbutu wala kisithibiti, yani kisizame moja kwa moja, lakini kimegonga pale, sawa. Au min ghaski, ghaski sasa ndio hiyo, lazima kikite kile cheme, kikite kizame kwenye ile dango, umeelewa? Au min ghaski, hiyo ndio ghaski. Wa huwa an yathkuba saham, ni kutoboa kukita kile chembe. An yathkuba saham, kukita tundu kile chembe. Algharadhu, kuikita lile dango. Wa yathbuta fi, na kikathibiti kile chembe kwenye lile dango, sawa. Au min marqi, kuna kitu kinaitwa marqi. Nao marqi ni kukita ikatoka ubavu mwingine, umeelewa? Kimetoboa na kikapenya. Wa huwa an yanfudha saham, ni kupita kile chembe. Min jani bil akhari, kutoka upande mwingine. Min al gharadhi, katika lile nini, dango, sawa. Wa huwa an yanfudha saham, ni kupita kile chembe. Min al jani bil akhari, kutoka ubavu huu mwingine, ukina ubavu mwingine. Min al gharadhi, kwenye nini, lile dango. Manaelewa? Lakini wa alam jua anna iwadha al musabaka, kwamba badali ya mashindano haya. Wal malu alladhi, ni mali ambayo. Yukhraju fiha, itatolewa katika mashindano hayo. Wa alam jua anna iwadha al musabaka, kwamba badali ya musabaka. Wal malu alladhi, yoni mali ambayo. Yukhriju, utolewa, au yukhraju, utolewa. Fiha, katika huo musabaka. Yukhraju, eh? Wakad yaharujuhu ahadul mutasabikan, huwa akaitoa mmoja ya wale watu wawili wanaoshindana. Wakad yaharujuhu, huwa akaitoa hiyo iwal ahadul mutasabikan, mmoja ya wenye kushindana wawili, sawa. Wakad yaharujanihi, na huwa wakaitoa wote wawili wanaoshindana. Mimi natoa laki moja na wewe toa laki moja, sawa. Maa, wakaitoa pamoja. Wadhakara almuswanif, as ametaja muswanif fi kaulihi, jinsi yani inavyogombewa. Wa yagharuju al-iwad, atatoa badali ahadul mutasabika, mmoja wenye kushindana. Hata annahu idha sabaka, mpaka mambo alif atakaposhindwa yeye, bifatihi sini, idha sabaka khairan, ndio eh, atakapomshinda mtu mwenzake. Istaraddahu, atataka airudisha ile iwad allati akharajahu, ile badali ambayo amfanyaji ameitoa, eh. Hii ni namna ya kwanza. Wa insubika, huyo aliotoa mali sasa kashindwa yeye, hakushinda yeye, kashindwa yeye. Bidhami awalihi, akhadhahu, ataichukua aili iwala, ile badali ataichukua swahibu, yule mwenyewe. Asabiku lahu, aliyemshinda, eh. Wadhakara almuswanifu, atakaja muswanifu njia ya pili, athani fi kaulihi, wa in akharajahu, na watakapoitoa wote wawili, mimi nimetoa laki na wewe laki, twaigombea, sawa. Aili iwadha almutasabikani, ile badali wakaitoa haa mutasabikani, wanaoshindana wawili. Ma lam yajuzi, hakujuzu, ai lam yasih, hakusuhi irajuhuma lil iwad, hakusuhi kuitoa wao badali, lazima watafute mtu mwingine aitwa muhallila, umeelewa? Illa an yadkhula bainahuma, mpaka wakiingiza kati yao muhallila, bikasiri lamil ula, kwa kasiri alamu ya kwanza, muhallila, eh. Wa fi ba'dhi nusakhi illa an yadkhula, mpaka watakapoingiza bainahuma muhallilu, sawa. Fa insabaka, atakaposhinda bifatihi sini kullan, watakaposhinda wote wawili mutasabikaini, miongoni mwa wale watu wawili wenye kushindana, akhadha al-iwad, watachukua ile badali. Alladhi akharajahu, ambayo wameitoa wote wawili, eh. Wa insubika, wakishindwa wao mtu na rafikie, bidhami awalihi, na yule muhallila, lam yagharam lahuma shay'a, sawa, lam yughram lahuma, hawatopewa harama, hawatolipwa wao chochote. Maana kiume anachukua mzigo wake, anakwenda zake. Twende tusimame hapo, eh. Ah, wallahu a'lam bis-shawab, walhamdulillahi rabbil alamin.